Kwa majina naitwa Life Alfani. Kwa majina naitwa Life Alfani, ni mke wa Frank Mbise aliyepotea siku ya Jumamosi. Alinitumia message akiwa anatoka, kwa ametumwa message na bosi wake waende Changombe polisi kwa swala la upelelezi wa pikipiki ambayo yeye ndo alikuwa driver aliyekaibiwa. Baada ya kutoka hapo, ilipofika saa moja usiku kile nikimpigia simu akawa hapatikani. Nikajaribu kuwatafuta shemeji zangu nao akaniambia na sisi tunampigia simu hapatikani. Wakawa wanafanya process ya kumtafuta, wakaenda vituo vitatu wakamkosa. Siku ya pili asubuhi nao tukamkia wenyewe kumtafuta. Kila kituo tunachoenda tulimkosa. Kaniacha na mtoto mdogo, sina msaada wote. Mwanangu anaumwa leo siku ya tatu sijapata dawa. Niko naangaika mwenyewe. Naye ndio msaada wangu. Sijui nani anisaidia. Sijui nampataje. Nimehangaika kila kona sijampata. Mama Samia, waandishi wa habari na nyekiti wa Chadema, naomba mnisaidie kumtafuta mume wangu. Niko na mtoto mdogo, sijui naishi vipi. Sijui nampataje. Sijui mwanangu namlea vipi. Naomba mnisaidie. Niko chini ya miguu, naomba mnisaidie kuhusu hili.